kipekee sana naomba nikukaribishe basi katika programu hii maalum ambayo imejikita zaidi katika kuweza kuchambua utofauti kati ya dini, madhehebu, kinyume kabisa na ufalme wa Yahweh Elohim au ufalme wa mbinguni. Na kama kawaida basi katika programu hii utakuwa nami balozi wa serikali ya mbinguni hapa duniani, Dr. Godwin Gunewe. Karibuni sana, naomba usitoke kwenye channel hii ili uendelee kupata elimu hii ambayo najua kabisa kwamba itakupeleka kwenye maisha yale ambayo Baba wa mbinguni aliyakusudia ili watoto wake wanadamu waweze kuishi kwenye maisha ya kifalme hapa duniani. Na lazima tufahamu kabisa kwamba kitu pekee ambacho kinachotuweka huru ni ukweli, na habari njema ya ufalme au elimu ya ufalme ndio kweli ambayo ilidesigniwa kwa ajili ya kuweza kumweka huru kila mtoto wa Yahweh Elohim ambaye ameletwa duniani kwa ajili ya kutawala, ili aweze kuweza kwenda sawa na mipango ya serikali ya mbinguni, ili aweze kupata maisha yale ambayo Baba yetu alikusudia. Na leo basi ikiwa ni sehemu yetu ya 44, na tunaendeleza basi katika kile ambacho tuliishia katika sehemu ile ya 43 juu ya utajiri ndani ya ufalme. Tunazungumzia bali ya the kingdom commonwealth au the commonwealth of God's kingdom, au utajiri au uchumi wa ufalme wa Yahweh Elohim. Sasa leo naomba niendeleze na hekima katika kuanzisha vyombo vingi, kwa sababu somo lililopita au sehemu ya 43 tujifunza juu ya kuwa na vyombo vingi, yani kuwa na vyombo vinavyoweza kukupa utajiri, udumuo, na kina vyombo ambavyo vinaweza kukupa keshi. Na nilikupa utofauti kati ya keshi au pesa pamoja na utajiri udumuo. Hivi ni vitu tofauti kabisa. Sasa leo naomba tujikite zaidi kujifunza hekima katika kuanzisha vyombo hivi vya kuweza kukupa utajiri au vyombo vya kuingiza keshi. Sasa ukisoma ile katika Wakolosai ile sura ile ya 4 mstari ule wa 5, katiba ya ufalme, toleo la ufalme, inasema iweni na hekima jinsi mnavyoenenda mbele yao wale walio nje, mkiutumia vizuri muda wenu. Unaweza kuona katiba inatuwekea wazi kwamba tunapaswa kuenenda kwa hekima, tunapaswa kuenenda kwa wisdom. Sasa katiba ya ufalme wa Yahweh Elohim inatutaka kutembea katika kila jambo kwa hekima, na yani katika dunia hii tunapaswa kutembea na kila jambo kwa hekima, kwa sababu moja ya msingi kwamba sisi ni wafalme, sisi ni malkia, sisi ni watawala, hasa mtawala yote anapaswa kuenenda kwa hekima. Na moja kati ya zana muhimu sana ya mtawala yoyote ni hekima, na ndio maana ukisoma ile Mithali sura ile ya 16 na mstari ule wa 10, katiba ufalme inasema midomo ya mfalme huzungumza kwa hekima ya kielohim, wala kinywa chake hakipotoshi haki. Kwa hiyo mfalme yote au mtawala yote mwenye hekima ya kielohim huwa ana mla zote, ana hapotoshi haki, yani hawezi kwenda kinyume na ile haki ya kimbingu. Sasa kabla tujaweza kujikita kwa upana sana katika somo letu hili, kwanza kwa haraka haraka tujue nini maana ya hekima. Sasa hekima kwa lugha ya Kiingereza ni wisdom. Sasa tafsiri yake ni matumizi sahihi ya taarifa sahihi. Maana baada ya mtu kuielewa ile taarifa sahihi, sasa anapoiapply, anapoitumia ile taarifa sahihi na kumletea yale matokeo yanayozaliwa, ndio inaitwa wisdom au hekima. Kwa hiyo hekima ni matokeo ya baada ya mtu kuelewa taarifa sahihi na kuitumia kwa usahihi, ndio anapata hekima. Kwa hiyo wisdom ni it's an application of right information. Kwa hiyo unapoiapply right information ndio unapata neno wisdom. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na hekima, ni muhimu sana kwa kuwa hekima ni uwezo wa kutumia taarifa sahihi ili uweze kupata matokeo sahihi. Na hii ni muhimu sana katika kuweza kuanzisha vyombo vyovyote vile ambavyo vitakusaidia kwa ajili ya kukuingizia either utajiri udumuo au kukuingizia cash. Nafikiri kwa wale mliofuatilia nyuma
unaweza ukaelewa kwa nini natofautisha kati ya vyombo vinavyokuingizia pesa na vyombo vinazokuingizia utajiri udumuo. Kwa utajiri udumuo pamoja na pesa ni vitu ambavyo vina matofauti, vina utofauti. Na ndio maana mtawala, sisi kama watawala au wafalme ambao tumedesigniwa kwa ajili ya kuja kutawala dunia, hatupaswi kukurupuka, tuende kwa kukurupuka. Katika kila jambo tunalotaka kulifanya, tunapaswa kwenda kwa hekima na kuitumia hekima kwa viwango vya juu sana. Na ni lazima kuwa smart na lazima kuwa makini kabla ya kuanzisha kitu chochote kile, ili tuweze kuona namna gani tunaweza tukapata faida. Na ndio maana sisi hasara au uharibifu sio sehemu ya maisha yetu ndani ya ufalme. Na ndio maana swala la hekima, kutembea kwa hekima ni kitu muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku, kama wafalme, kama watawala ambao tumekabidhiwa dunia hii kama dhamana ya kuweza kuifanya dunia iwe kama mbinguni. Sasa pia kuna Mithali 16:9 inasema, moyo wa mtu ufikiri njia yake, bali Yawe uelekeza hatua zake. Ni lazima tufahamu kabisa kwamba tunaweza tukaanza kuwa na plan, tunaweza kuwa na mipango, mafikra ndani yetu, lakini baba yetu Yawe Elohim ndio anayefanya, anaelekeza hatua zetu. Na ndio maana hekima ni msingi wake ni baba wa mbinguni, kwamba anatupa taarifa sahihi, aidha kwa kupata taarifa sahihi kwa kusoma au kwa kuziona au kwa kupata ufunuo, yani knowing heart, ili tuweze kuweza kuitumia ili tusiweze kupata hasara. Kwa hiyo ni nzuri sana kuwa na hekima. Kwa hiyo kabla hujaanzisha vyombo vyovyote vile vya kuchota pesa au vyombo vyovyote vile vya kuchota utajiri udumuo, msingi ni hekima, kuwa na taarifa sahihi kwanza, alafu uanze kuitumia taarifa sahihi kwa usahihi. Matokeo yake utaona matokeo ya kipekee sana na utakaa kujuta. Na ndio maana lazima tuelewe kwamba hatupaswi kukurupuka. Sasa kwa haraka haraka tunaweza nikafafanua basi kuhusiana na vyombo aina mbili, vyombo vya kuchota pesa, nitakuja pia na vyombo vya kuchota utajiri udumuo. Sasa katika vyombo vya kuchota pesa ni muhimu sana kuelewa kabisa kwamba kitu chochote ambacho kimetengenezwa na wanadamu huwa mara nyingi akinaga kanuni maalum zenye msingi wa kumfanya mtu huyo aweze kupata kitu hicho au kukitumia kitu hicho kwa usahihi. Kwa sababu weledi au hekima dunia hii haina uwezo wa kutengeneza kitu kikaleta mfumo sahihi wa aidha kukitumia au kikaleta mfumo sahihi wa kufanya kitu hicho kiweze kudumu. Na ndio maana kwa sababu pesa imeanzishwa na wanadamu, huwa mara nyingi ina utata sana na ina ugumu sana katika kuweza kuitengenezea kanuni. Na ndio maana hakunaga kanuni maalum ya kupata pesa, hakuna, kwa sababu kanuni zinatengenezwa na aliye smart ambaye ni baba yetu wa mbinguni. Yeye akitengeneza kanuni zinakuwa universal, zinakuwa zinatumika na kila mtu akitumia inampa matokeo. Lakini wanadamu walibuni pesa lakini hawana kanuni maalum, kwa sababu hatuna weledi wa kutengeneza mifumo sahihi ya kupata kitu, kwa sababu umbaji ulio sahihi na umbaji wenye msingi unatoka kwa baba yetu. Sasa katika kuanzisha vyombo vya kuchota pesa, mara zote kunahitajika akili na maarifa makubwa sana. Na hii ni kwa sababu tu pesa ni kitu ambacho hakijaumbwa na baba yetu wa mbinguni au hakijaumbwa na serikali ya mbinguni, bali pesa ni wazo ambalo wanadamu waliamua wao wenyewe walitengeneze au walianzisha wazo hilo ili pesa hiyo itumike katika kuweza kubadilishana. Sasa lazima tufahamu kabisa kwamba vitu vyote ambavyo vimeanzishwa na wanadamu duniani mara zote huwa havina kanuni maalum ya kutembea na hivyo vitu, huwa iko hivyo na niko wazi tu. Na ndio maana vitu vyote vinavyoanzishwa na wanadamu huwa vinaleta matatizo na mara nyingi sana vinaleta purukushani na kuwafanya watu waweze kuchanganyikiwa, kwa sababu ni vitu haviko smart. Na baba wa mbinguni anafahamu, ndio maana amesema hekima ya dunia hii ni upuuzi, yani haina power, haina nguvu ya kuleta matokeo. Na ndio maana hekima pekee yenye uwezo wa kuleta matokeo ni hekima kutoka kwa baba yetu. Na ndio maana wenye pesa nyingi duniani ni wachache sana, na ni ngumu sana kwa ujumla kuipata pesa. Lakini ukija kwenye uchumi wa asili wa udumuo, uchumi wa asili wa ufalme ule utajiri udumuo, uchumi wa kufuga wanyama, uchumi wa kilimo, uchumi wa kutafuta madini na vitu vingine,
vitu vyote vya asili, uchumi wake ni mwepesi na kila mtu ana uwezo wa kupata formula na akafanikiwa. Kwa mfano kilimo ni formula tu, unajua kabisa kuna swala la mbegu, unajua kabisa kuna ardhi yenye rutuba yenye moisture, unaweka mbegu, unaisubiria mbegu inatoka, unaitengenezea mazingira mazuri ya kukua ili kuzaa, unaweza kuona kupata matokeo. Formula iko wazi. Lakini kwa swala la pesa ni ainaga kanuni. Na ndio maana mtu akwambia kuna kanuni za pesa, ununua kitabu cha kanuni za pesa, anakudanganya. Kwa sababu ya pesa imetengenezwa na wanadamu, na wanadamu hawana weledi wa kutengeneza kitu kimfumo ili kiweze kuwaletea matokeo. Kwa hilo ni muhimu sana kuelewa. Sasa pamoja na pesa kuwa kitu kigumu kwa sababu kimeanzishwa na wanadamu, lakini jambo la msingi la kuelewa ni kwamba bado kama watawala wa dunia tunaweza kukabiliana nalo hilo jambo kwa hekima, na tunaweza tukalifanikisha pia kupata pesa, kwa sababu sisi tuna pata ufunuo kutoka serikali ya mbinguni, na mbingu inaweza kutupa ufunuo mkubwa wa kupata kila kitu. Sasa zifuatazo ni kanuni chache tu za kukusaidia unaposhughulika na pesa. Hizi sio kanuni za kukupa pesa, ila ni kanuni zinazoweza kukusaidia unapodili na issue ya pesa. Hivi vitu ni muhimu sana vya kuzingatia. Namba moja ni kwamba pesa, lazima ujue kwamba pesa ni uchumi wa kibepali. Kwa hiyo unaposhughulika na pesa ni lazima ufahamu kwamba huu ni mchezo wa kunyang'anyana kisheria. Pesa ni uchumi wa ni mchezo wa kunyang'anyana kisheria. Maana yake ni kwamba ili mimi nipate pesa lazima nizitoe kutoka kwako, kwa sababu pesa zinachapishwa kwa idadi maalum kwa nchi. Hazichapishwi za kumtosha kila raia wa nchi, zenye zinachapishwa kwa kiwango fulani ili zitumike kwa ajili ya kuexchange, kubadilishana. Sasa kwa mtu ili awe na pesa nyingi lazima atengeneze mfumo wa kisheria wa kumfanya aliye na pesa yani uzichukue pesa kutoka kwa mwenzako kisheria. Na ndio maana aidha lazima utengenezee kwa huyo mtu demand, uhitaji, au uwe na vitu ambavyo yeye atavihitaji ili ukimpa yeye wewe ukusanye pesa. Na ndio maana watu waovu duniani wameamua kutengeneza fake demand au uhitaji feki, au wakati mwingine kupanua mahitaji muhimu yasiyo muhimu wakaweka muhimu, ili angalau kutengeneza wigo wa kuweza kuchukua pesa kwa wengine, kwa sababu pesa ni mchezo wa kunyang'anyana kisheria. Kwa hiyo ndio maana ni lazima kuwa makini kwamba kuna mnyang'anyano, na huo mnyang'anyano ni lazima uwe nao makini. Aidha utengeneze mifumo ya kutoa pesa, au utengeneze mifumo ya kuingiza kuongeza pesa. Sasa hizo ni kitu muhimu sana. Sasa ukiwa mtu ambaye hutatengeneza mfumo, unaweza kufanya pesa na wewe ukazitoa kutoka kwa watu, itakufanya na wewe utakuwa wakati wote unapata shida, kwa sababu utakuwa mtu wa kutoa uweke uingize. Hiyo itakupelekea pagumu sana. Na ndio maana hii ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo pesa ni mchezo wa kunyang'anyana, na ni mchezo ambao utakuta watu wanakutengenezea uhitaji wa kitu kitu fulani, kama unahitaji kitu ili uweze kuweza kutoa pesa. Ndio maana utakuta hii ngano utakuta inatengenezwa andazi, ngano hiyo inatengenezwa chapati, ngano hiyo hiyo inatengenezwa mkate, ngano hiyo inatengeneza siju kacholi, ngano hiyo inatengenezwa kila kitu. Lakini yote ni mifumo ya kunyang'anyana pesa. Yani ngano inabadilishwa katika fomu mbalimbali, lakini kimsingi ni ngano, ili angalau kukushawishi ili uweze kutoa pesa. Ndio maana mtu anakuambia mimi huaspendi maandazi, napenda zaidi chapati. Lakini ukiangalia zote ni ngano tu. Ni propaganda imetengenezwa ili kukutengenezea fomu mbalimbali ya kitu kimoja, ili watu waweze kuchop, waweze kuchukua pesa zako. Ni mfumo wa kibapali. Ndio maana utakuta ubwabwa au mchele huo, utakuta hapa unaitwa ubwabwa au wali, wakati huo ikitengenezwa kwa namna nyingine unaitwa pilau, biliani. Lakini mchele huo, lakini ni mbinu za kibepali, za kipropaganda, za kubadilisha fomu ya kitu ili angalau hiki usikitaka hiki kionekane kama ni kitu kingine, lengo hasa wachukue pesa yako. Lakini kimsingi hivyo vitu vyote ni vitu vimoja, na ni lazima kuwa na akili kubwa dunia hii ili uweze kuwa salama. Kwa hiyo pesa ni uchumi wa kibepali. Kwa hiyo unaposhughulika na pesa ni lazima ufahamu kwamba huu ni mchezo wa kunyang'anya kisheria. Na ndio maana ili uwe smart duniani, wewe usicheze na miundo ya vitu, cheza na content ya kitu. Yani ukiona kama pilau, biliani, wali wa kawaida, content yake ni wali
mchele ambao ni starchi, basi unahitaji kuanza kuhangaika kununua kitu kwa gharama, ni kununua kitu, ni kununua tu wali unaotosha, kwa sababu wewe hangaika na content. Hata ukinunua biskuti, hata kama ziwe za mage, angalia ndani kuna content. Chakula chochote angalia content, nutrients, kuna protein, kuna starch, kuna vitamini. Wewe angalia hivyo, hii itakusaidia kufika pakubwa sana na kupata chakula kizuri ambacho kitakuwa balanced, kulikoni kuangalia vitu ambavyo vimetengenezwa katika form mbalimbali kumbe ni kitu kile kile. Kwa hiyo ni lazima uwe makini sana. Kwa hiyo huu ni mchezo wa kunyang'anyana. Lakini kanuni ya pili, lazima tuelewe kabisa kwamba msingi wa pesa sio kufanya matumizi. Pesa kazi yake sio kufanya matumizi, bali ni pesa ni media of exchange, ni kitu ambacho kinatumika kwa ajili ya kubadilishana. Kwa hiyo kwa mtu anayependa kufanya matumizi ya pesa bila mpangilio, lazima awe maskini. Pesa yenyewe ni media of exchange, na ndio maana yenyewe imetengenezwa itumike kwa ajili ya kubadilishana. Sasa na ndio maana lazima uwe makini unapodili na pesa. Ndio maana unapopata pesa, ukitoa pesa huwa kuipata ni ngumu. Ndio maana pesa kama ukipata ni nzuri ukaitengeneza katika mfumo wa kutengeneza chombo fulani cha kukuingizia either keshi nyingine au chombo cha kukuingizia utajiri udumu. Na ndio maana pesa sio kitu cha kutumia. Watu wote wanaotumia pesa huwa hawawezi kuwa na pesa, kwa sababu pesa kazi yake ni kuitengenezea mfumo wa kujizalisha, kwa sababu yenyewe kuipata ni ngumu na zimetengenezwa kwa idadi maalum kubadilishana. Kwa hiyo otherwise utakuwa maskini. Lakini kanuni ya tatu, lazima tufahamu kabisa kwamba pesa sio utajiri wala sio mali, bali ni kitu ulichopewa, kilichopewa kiwakili, na ni dhamana ya kuwakilisha thamani. Hiyo ni muhimu. Ndio maana hata noti ya shilingi 10,000 serikali inaweza kuamua kuibadilisha na hiyo noti ya 10,000 ikawa haina thamani. Au ukitaka gundua kwamba hiki kitu sio mali wala sio kitu cha thamani, sio kitu ambacho ni utajiri wa mali, chukua pesa zako za Kitanzania, nenda Marekani, kakae nazo katikati ya, yani kaishi Marekani, hutazitumia, hazitakuwa na kazi, kwanza hawatazihitaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio ujue hizo ni makaratasi tu yamepewa thamani. Ukilijua hilo, wewe unachodili utadili na vitu vya thamani sana. Lakini Marekani ukienda katikati pale, ukaenda na dhahabu, ukaenda na almasi, ukaenda na vitu vyote vya madini ya thamani, au na vitu fulani ambavyo ni vya asili, vitathaminika, kwa sababu vyenyewe thamani ya vitu ni universal. Lakini thamani ya pesa sio universal, sio kitu cha kiulimwengu. Ndio maana ujue kabisa kwamba unapodili na pesa, lazima ujue kabisa pesa sio utajiri na wala sio mali. Kwa hiyo usije ukaanza kuhangaika kutafuta yale makaratasi, ukaacha vitu vya msingi ambavyo ndio mali zenyewe, kumbe hii ni media of exchange au ni kitu kinachotumika kwa ajili ya kubadilishana. Lakini kanuni ya nne ni kwamba lazima ufahamu kabisa kwamba pesa ni kitu cha kimwili, lakini pia pesa ni kitu cha kiroho. Kitu cha kimwili kwa maana kwamba ni physical, kwa maana kinaonekana na kinafanya, kinaonekana na yani kinaonekana hiki, unaweza kukiona kwamba hii noti ya shilingi 10,000. Lakini pesa ni kitu ambacho ni cha kiroho, kwa maana kwamba ni kitu ambacho kina thamani ambayo huwezi kuiona, ni ya kufikirika. Na ndio maana kwa sababu ni kitu ambacho kina thamani ya kufikirika, maanake ni kwamba ni kitu ambacho nyuma ya pazia kila viumbe katika ulimwengu wa roho huwa wanakifuatilia, kwa sababu pesa ndio jawabu ya mambo yote, kwa sababu ni kitu ambacho kimepewa thamani. Kwa hiyo kitu kinachobeba thamani huwa kinafuatiliwa na viumbe vyote, spiritual forces zote zinafuatilia. Na ndio maana unapokuwa na pesa, mara nyingi lazima upate ushawishi wa kuzitumia vibaya au upate ushawishi wa kuzitumia vizuri. Unashangaa wote wanakuwa na pesa, wengine wanaharibikiwa, wengine wanaishia kuishiwa, kwa sababu pesa nyuma yake kunakuwa na spiritual forces ambazo zinataka kuweza kuitumia ile pesa ili uweze kuweza kufanya jambo. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba pesa ni kitu cha kiroho sana. Na ndio maana mtoto anapopata pesa kwa mara moja, kwa kiwango, kwa mara moja, ukipata kwa mtu ambaye hajaye kushika milioni 100, akipata milioni 100 lazima avurugukiwe akili. Sasa unajiuliza, hii pesa inawezaje kumvuruga mtu akili? Sasa issue sio ile pesa, ila ile thamani ya pesa huwa nyuma pazia spiritual forces huwa wanafuatilia. Yani popote penye pesa huwa wanakwenda wao. Mtu akishika pesa wanakwenda ili wakatumie nafasi ile kumshawishi mtu kufanya jambo lolote. Na hilo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo ndio maana unaposhika pesa ujue kabisa kuna spiritual forces zinafuata. Na ndio maana moja ya mbinu ambayo mimi nimekuwa nikitumia, na hiyo pia itakusaidia sana. Unapopesta pesa kwa wakati mmoja mkupuo,
ile pesa usianze kuitumia. Ukipata pesa ile, chukua sehemu ya kumi. Chukua sehemu yako ya kumi, labda umepata milioni hamsini. Umeona? Au umepata milioni kumi. Chukua katika milioni kumi, toa sehemu ya kumi. Katika milioni kumi, sehemu ya kumi ni milioni moja. Nenda, peleka kwa mwalimu wako ambaye anakufundisha habari za ufalme, yoyote ule. Toa sehemu ya kumi kwa Yahweh Elohim. Kama utaongeza na matoleo kidogo soke, lakini ukitoka hapo, ile pesa usianze kuitumia kwa chochote. Kama ukuwa na plani zozote ambazo zinaeleweka na zinaweza kukuingizia, itupe benki, kaa kufanya kama vile unasahau. Unapokaa muda mrefu, zile spiritual force, yale nguvu za giza zinakuwa zinasahau kukufuatilia, kwa sababu zinaona huyu ameweka sehemu fulani. Kwa hiyo wakati unaendelea na maisha ya kawaida, utakuta zile nguvu zile hazitakufuatilia tena, kwa sababu zinajua wakati huo pesa hujaweka mkononi kwenye matumizi. Kwa hiyo utaenda muda fulani utashangaa zile forces zitakuwa hazipo tena, alafu utajikuta ile pesa unayokuja kuingiza kwenye dili kubwa ambayo inaweza kukuingizia pesa. Na ndio maana unapotoa sehemu ya kumi, mbingu inatupa revelation ya kukupuka, hata yule baokeli yule lae hawezi kukula mapato yetu. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo pesa kwa kanuni ya ufalme ni yenyewe ni both, ni yenyewe ni spiritual lakini ni physical. Physical kwa maana ile unapoiona note, unapoiona coin, lakini spiritual maana yake ni kwamba ile thamani ambayo iliyo nyuma ya pazia, spiritual forces au nguvu za kiroho huwa wanaifuatilia ili nao waweze kufanya tukio kupitia ile pesa. Na ndio maana ni lazima uwe makini unapodili na pesa. Lakini kanuni ya tano ya muhimu sana ya kusaidia unapodili na pesa, pesa huwa haina uwezo wa kujizalisha. Yaani pesa yenyewe sio self multiplication, bali inahitaji ubunifu wa mtu binafsi. Na ndio maana ukipata pesa usikurupuke kuanzisha miradi. Ukipata pesa kama hujai kuwa na idea ya miradi, usikurupuke, itupe sehemu katulia, kwa sababu pesa haijizalishi. Ukiingiza sehemu yote kifa, haijizalishi tena, imekufa. Yenyewe inahitaji ingenuity ya mtu. Pesa yenyewe haijizalishi kama vile ilivyo mbegu za mimea au wanyama. Mnyama ukimchukua ng'ombe dume, ng'ombe jike, utaweka hapo watazaa. Lakini pesa ukachukua kaweka hapo haitazaa. Yenyewe ina riski kubwa sana ya kupotea. Na ndio maana kama hujaye kufanya project yote, usikurupuke, itupe tu pesa, iache, fanya vile kama iache. Wewe endelea na maisha yako yale yaliyokuwa naishi ya kawaida ya kuhaso, ile itu iache pale. Najua utakapokuwa na akili, baadaye utakapokuwa naweza kuinvest na kufanya vitu na kuzalisha, basi ndio unaweza ukaigenerate. Hiyo ni muhimu sana. Ama sivyo utajikuta kila wakati unapoteza pesa. Watu wengi mmepata pesa nyingi sana tangia mmeingia duniani hapa, lakini pesa zile ukijumlisha ni mabilioni, lakini zimekuja milioni kumi zimepotea, zimekuja milioni mbili tatu zimepotea, zimekuja milioni sazini zimepotea. Mmepoteza la nyingi kwa sababu hamjaelewa hii principle. Kwa hiyo pesa lazima uelewe kabisa haina uwezo wa kujizalisha. Ndio maana ili uwe salama, iweke pesa, tulia kibisa, endelea na maisha yako. Kama ulikuwa unakula dagaa, ulikuwa unakula mchicha, ulikuwa unakula shida, unatembea kwa mguu, wewe endelea tu, weka ile pesa pale, usikurupuke. Pesa kazi yake ni kuzalisha, itakusaidia sana. Lakini kitu kanuni nyingine ya msingi ya sita, unaposhirika na pesa, pesa yani, lazima ufahamu kabisa kitu duniani ambacho ni rahisi sana kuwa nacho kingi sana na ukakipoteza kwa haraka ni pesa. Yani kitu ambacho unaweza kukipoteza kwa haraka kuliko vyote, yani kitu ambacho unaweza kuwa nacho alafu ukakipoteza kwa haraka sana. Pesa ndio kitu cha kwanza duniani ambacho unaweza kukipoteza kwa haraka kuliko vitu vyote. Yani ndani ya sekunde tu milioni kumi una. Ndani ya sekunde milioni mia moja una. Yani ndani ya dakika shilingi elfu kumi una. Kwa hiyo ni kitu cha pesa na kukipoteza. Kwa hiyo unapodili na pesa lazima uwe makini sana. Ndio maana lazima kujifunza kuwa na stamina ya kutunza pesa. Pesa chini ya uangalizi wako mwenyewe. Usimwamini mtu mwenyewe akuwekee pesa. Usije ukamwamini mtu akuwekee pesa, hata kama ni ndugu yako wa karibu kiasi gani. Pesa weka mwenyewe, usimwamini yoyote kwenye pesa. Pesa weka mwenyewe, itakusaidia sana, kwa sababu pesa kupotea ni rahisi sana. Lakini namba saba, na ndio maana jifunze kuweka pesa na ukaisahau, na jifunze kujizuia. Hata kama kuna shida, zile shida zitatue kwa njia nyingine. Yaani zile za asili, hata kwa kusema jamani naomba sina kitu, bora ukasema hivyo. Lakini ile mbegu, kwa sababu mbegu hailiwi brother. Hakunaga mbegu inaliwaga mbegu, hata kama kukiwa kuna njaa, watu wazee hawalagi mbegu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa. Lakini kanuni ya saba
unaposhughulika na pesa ni kwamba kwa raia ufalme pesa sio utajiri, bali ni mbegu na ni zana ya kutusaidia kuanzisha vyombo vya kutupa utajiri udumuo. Kwa hiyo pesa ni mbegu, usio utajiri kwetu sisi ni mbegu. Kwa hiyo ndio maana ukiwa na pesa sio kitu cha kutumia ovyo ovyo, hii ni mbegu. Umepata milioni 20, acha na kuhangaika na magari, acha kuhangaika sio kwenda kununua sio viwanja sio nyumba, hamna. Ile pesa weka, jifunze kuweka pesa. Kuna madili yanakuja wazi wazi, weka pesa brother. Gari kitu gani ziko public, yani usihangaike utakuja kununua magari ya kifahari, ila kwanza weka mbegu ili uje uzalishe. Ukipata mabilioni sasa unaweza ukatenga gari yote unayotaka. Kwanza hebu aso kwanza, hebu anza kwanza kupanda kwa uchungu. Mara nyingi principle ya kupanda, lazima upande kwa uchungu ili uweze kuvuna kwa kelele za shangwe. Hiyo lazima uweze kuikwepa, brothers and sisters, na ni muhimu sana. Lakini kanuni ya nane, ukiwa na pesa jifunze sana kuwa na asili. Mtu yeyote asijue kama una pesa, ili kukwepa wategemezi wasimalize. Watu wengi huwa hawaelewi saikolojia ya pesa. Wanadamu wengi wa Afrika wengi huwa hawaelewi, kwa sababu watu wengi waliokulia katika nchi za kijamaa huaga hawanaga huruma, huaga hawajali kama utaishiwa utoishiwa, yeye anajali shida zake umtatulie. Huwa wako hivyo. Sasa ukijua iko kitu lazima uwe makini sana. Ndio maana lazima uwe msili, kwa sababu ukiwa na pesa ukisema una pesa, utashangaa atakuja mjomba wake babu, babu yake babu, atakuja shangazi. Hata utakuta mtu ambaye hana mahitaji sio muhimu, atakupa tu yatonekana ya muhimu, utaishiwa. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kukaa kimya. Unapopata pesa kaa kimya, angalia, hebu nani tuseme, imarisha uwezo wako kuwa na siri. Itakusaidia sana. Usiwe mtu wa makelele na usiwe mtu wa kubadilika. Mwingine akipata pesa unashangaa anabadilisha mpaka kila kitu, hapana. Kuwa msiri brother. Pesa ni kitu ambacho very sensitive, ni mbegu. Yenyewe uki expose hivi, kila mtu atakutolea macho ujue. Sasa utafilisika. Ndio maana lazima kuwa na msingi. Umepiga dili lako, umepata milioni 20-30, umeona? Hebu itupe sehemu fulani. Hata kama mwenza wako, mke wako au mume wako unaona kama sio mtu ambaye mwenye stamina, akiona hela naye anaweseka, bora umfiche kwa usalama wake. Sio umfiche ili baadaye labda ufanye mambo yako, hapana. Ila baadaye unapozalisha una supplies, kwa sababu unaokoa, kwa sababu ya ile stamina, hana stamina. Kwa hiyo kitu ni muhimu sana kuelewa, na hiyo ufahamu kuwa wasili ni kitu muhimu sana. Ni utukufu wa baba kuficha jambo. Lakini kanuni ya tisa, jifunze kuwapa watu msaada wa kudumu, wa watu wa kujitegemea wao. Unapokuwa na pesa, labda umeanza kuwa mzalishaji na pesa zimeanza kuongezeka, wategemezi wako wajifunze nao kuwa wanafanya kazi, unawalipa pesa au unawatengenezea nao shughuli zao za kujitegemea, ili usiwe, kwa sababu shida ni kwamba ukiwa peke yako una pesa na unawaacha wategemezi bila kuwa na kipato, utajikuta kwamba unakwama sana, na uwezi kukaa una maisha makubwa, una utajiri afu kaacha wenzako nao kuzunguka wakawa na maisha ya ovyo, au ndugu zako familia yako, ni mbaya sana. Kwa hili kukwepa kuwapa hapa pesa ili usifilisike, watengenezee mfumo nao ili wajikwamue. Hilo ni muhimu sana, umeona? Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya hivi, na hakikisha unatoa pesa kwenye matumizi ya lazima. Yani kama kuna matumizi sio ya lazima, achana nayo. Mtu aweze kufa kwa matumizi sio lazima. Hiyo ni muhimu sana. Ndio maana Tito 3:14 inasema watu wetu wanapaswa kujifunza kujitoa katika kutenda mema, katika kuwasaidia watu wenye mahitaji yenye ulazima ya kila siku, ili utoaji wao usije ukasababisha maisha yao kukosa kuwa na matunda au matokeo, unaweza kuona. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana kulielewa la hiyo fomu. Lakini kauni ya kumi, unaposhughulika na pesa, mara nyingi sana wenye mahitaji ya lazima usiwasaidie wanapokushtukiza. Yaani jizoezi kwamba tengeneza mfumo wa watu kutengenezea budget. Yaani tengeneza kwenye familia yako ili usifilisike, usikwame. Hebu watengenezee familia yako, watoto wako, mfumo wa kukuandaa kibudget mapema. Kwa mfano, mtoto anahitaji ada, labda anahitaji kulipiwa ada. Hebu ile budget ianze kutoka miezi 3-4 kabla. Labda mtoto anahitaji kununua nguo na viatu, ile budget itoke miezi 2 kabla, ambao muda ule ambao unaweza kuhasa ukapata ile pesa. Labda kunahitajika budget ya mama au ya chakula, budget chakula, unaweza kuona. Kwa hiyo inatakiwa kutoka kabla
yani kila kitu unakipata upfront. Kama unataka kumsaidia mamako mzazi, yani lazima akwambie miezi miwili kabla, ili inakusaidia kwa ajili ya kutafuta ile mahitaji yale ya kustukiza. Huwa yanaua sana uchumi watu, na ndio maana Waafrika wengi wamekuwa maskini, kwa sababu wanashtukizwa kwenye kutoa pesa zao. Sasa utakuta labda una shilingi milioni 5, milioni 5 hiyo unataka kupiga mchongo ili upate milioni 2 au milioni 3 zaidi. Unakuta anakuja mamako mzazi ana shida, anataka utoke milioni 1. Na ukiangalia ile shida sio kwamba ya ghafla au labda kuna ugonjwa umetokea au kitu, ila utakuta ni kitu cha papo kwa papo ambacho sio cha kinahitaji maandalizi. Vitu kama hivyo ukitengeneza familia yenye uwezo wa kutoa bajeti mapema, kukuandaa mapema, sio kukushtukiza, utajikuta unafanikiwa sana. Kwa hiyo hapa nazungumzia kwa mahitaji yale ambayo ni sio ya haraka. Kuna zile emergency, mtu kapata ajali, mtu kapata tatizo fulani, hizo sasa uwezi kukwepa. Lakini kwa yale mahitaji ya kawaida ya kila siku, si umeme umeisha, unajua kabisa umeme utaisha siku fulani. Unajua umeme kuisha ghafla, hakunaga umeme unaisha ghafla. Hakunaga eti chakula ndani kinaisha ghafla, hakuna. Ni Waafrika tu ni kukosa kuelewa. Lakini unajua kabisa hiki chakula kitanifikisha miezi kadhaa, umeme nilionao utaenda mpaka muda fulani utahitaji, unamwandaa mtu. Hivyo vote ndo tunazima tuvi. Kwa hiyo sisi shida yetu ni kwamba vitu vingi vya maandalizi ya muda mrefu tunavifanya kama vile ghafla. Sika, eti samani umeme umenishia ghafla. Umeme hauishagi ghafla bro. Ndugu yangu, anza kuangalia ndani yako mapema umeme unaisha lini. Vitu hivi ni watengenezee mazingira wale wanakuzunguka, ili uweze kujitengenezea mfumo mzuri wa kuwa na uwezo wa kuhifadhi. Ukihifadhi pesa usitusumbue. Ila mtu ukiwa na mahitaji kwenye meza, unaanza kuhangaika kutafuta mwezi unatafuta na mhudumia, wakati ile kitu chako kipa pembeni ili kitokea dili wakati wote unakiingiza kwenye uzalishaji. Hilo ni muhimu sana kulielewa. Lakini pia kanuni ya 11, lazima ujue kwamba kwenye familia uwezi kutatua matatizo peke yako, na uwezi kutatua yani kila tatizo la familia. Kila tatizo la familia uwezi kulitatua, na huwezi kutatua jambo peke yako. Kwenye familia utakuta kuna kaka yako, kuna dada yako, kuna shangazi yako. Haijalishi wewe una kipato kiasi gani, lakini huwezi ukatatua matatizo peke yako. Hilo lazima uelewe, kwa lazima ufanye vitu fulani kulingana na namna ambavyo huwezi kuathiri pia familia yako. Familia yako ya mke wako na watoto wako, hilo ni jukumu lako, huwezi kukwepa. Kwa gharama yote ni lazima uwajibike. Lakini nje ya pale ni lazima uweze kutatua kila jambo la mtu. Ni lazima hilo kitu, kila mtu lazima aweze kuweza kujitahidi naye pia kufanya kazi, ili aweze kuchangia kitu fulani kwa ajili ya kusaidiana. Lakini kanuni ya 12, unaposhirika na pesa, ni lazima ujue kabisa pesa ya kuipata kidogo kidogo na kuikusanya ni nzuri sana, kwa sababu umsaidia mtu kupata stamina, kuzoea kiwango cha pesa kwa muda. Ndio maana nzuri sana fanya mpango upate ile pesa kidogo kidogo. Yaani ukipata leo shilingi 10,000, kesho 10,000, kesho 5,000, 10,000, ukatoa ya kula kidogo, ukajibana, ukaweka, ile pesa ni nzuri sana, inakupa stamina na inakupa uzoefu. Kwa hiyo ile pesa unapoiweka ikifika hata milioni 5 unaona kawaida, lakini pesa kupata mara moja ni pesa ya hatari sana. Uwaga wengi wanaopataga pesa za namna hiyo uwaga hawako salama, na uwaga wabaki salama. Kwa hiyo pesa inayopatikana kidogo kidogo kwa kidogo kidogo ni nzuri sana, na ile itumie. Ndio maana mwingine anataka kuanza biashara mpaka apate mkopo mkubwa. Usifanye hivyo brother. Hiki kidogo unachopata unaweza ukaweka ukaanza kitu. Kabisa. Hiyo itakusaidia sana. Ni nzuri kuelewa hiyo. Mimi katika shughuli zangu zote za kibiashara sijawahi kuoga na mkopo benki, na sitoka kuwa na mkopo benki, kwa sababu nimejifunza kuwa kidogo unachopata na kiweka, na ndio nafanya hivyo. Na kiweka hiki nafanya hiki, na kweli huwa na stamina ya kuweka fedha. Mimi naweza kuhifadhi fedha mtu asijue yote. Na nikajikuta na pesa nyingi, lakini nikawa na maisha yale yale. Na ukanikuta kabisa niko so simple na maisha yale yale. Lakini ukakuta kwenye account yangu kuna mzigo wa maana, lakini nimejifunza mara zote kukusanya kidogo kidogo, na kuwa na si teteleki wala si babaiki. Sio kwamba eti nikipata pesa fulani ndo niende kwenye hoteli kubwa, amna. Mimi nikipata hata nikuwa na pesa nyingi nitaenda tu, hata kuna mama ntilie nitakula chakula, mradi nihakikishe kuna usafi, kuna vitu sawa. Kwa hiyo lakini najua nafanya kitu gani, najua nimelenga kitu gani. Kwa hiyo ni muhimu sana kule. Lakini kanuni ya 13, unaposhirika na pesa usianzishe chombo kwa cha kukuingizia aidha pesa au chumi, tuseme ile utajiri wa kudumu kupitia pesa ya mkopo. Usije ukafanya
usikurupuke kwenye kukopa kopa. Jifunze kwanza kusikuwa na stamina kwenye vidogo vidogo unavyovipata hivi. Ni bora ukakaa muda mrefu ukakusanya kidogo hata miaka kulikoni kukurupuka kupata pesa alafu uje kuingia pabaya. Utakosa amani, utapoteza utulivu wa familia, utapoteza raha za maisha. Kumbe ungeweza tu kuanza kidogo kidogo. Japo kanuni inasema katika Ayubu, japokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Kingdom law, sheria ya ufalme, huwa tunaanza kwa kidogo alafu mwisho vitu huwa vinaongezeka. Hiyo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo usije ukakopa tu ukafanya ukaanzisha vitu, hapana. Achana hiyo kitu. Iko kidogo kidogo, fanya kazi kwa bidii, weka hivyo vitu vidogo vidogo. Hata kama bado, basi ni bora ukapata kwanza chakula, ukahudumia familia, ukaendelea kusubiri mpaka utakapokuwa kiuchumi katika shughuli zako. Lakini mkopo ni hatari sana pale ambapo unapotaka kuanza kitu. Lakini baadaye ukiwa una uhakika kabisa kuna project kubwa na zinahitaji, labda umepata, una kampuni yako, umepata tenda, na tenda ile sasa unataka kuifanya, una pesa, hapo mkopo unaweza ukachukua kwa sababu una uhakika na unakuwa na stamina. Lakini sio katika msingi wa kufanya vitu ambavyo kama nilivyokuelezea hapo. Lakini kanuni ya 14, unapotaka kushirika na pesa, mara nyingi lazima uelewe kwamba unapopata pesa nyingi kwa mkupuo na kwa ghafla, itolee kodi kama vile ambavyo nilielezea. Toa sehemu ya 10 alafu ile pesa iweke kama huja kuwa na mpango wote. Hilo ni muhimu sana. Mara nyingi tunapokuwa hatuna pesa ndio tunakuwa na mipango mizuri, tena ni hatari. Lakini tukiwa na pesa, ile mipango inafutika, nguvu zile za spiritual forces zinakushambulia ili usahau. Sasa ili kukwepa hilo, ukipata pesa itolee sehemu ya 10, tupe sehemu, kaa iache tu, yani kama vile haipo. Yaani mpaka utakaporudi katika hali ya kawaida, utakapohesabu pesa yako na utakaporudi katika hali ya kawaida, utaanza kuona zile idea zikija moja kwa moja, ndio unaona mchongo unaanza kuja, unafanya hapa pesa yako nini? Unaitumia vizuri. Lakini kanuni ya 15, hii unaposhirika na pesa, jiepushe na kuingia kwenye biashara za kusikia watu wanasema. Unaona? Au mtu akakwambia kitu fulani, au mtu akakwambia bwana kuna mchongo fulani, kuna biashara fulani ya kufanya hiki, kuna biashara zile. Zikwepe sana, usifanye biashara kwa staili hiyo. Usianzishe vitu kwa staili hiyo, utakwama sana. Mimi ninachojua ni kwamba Baba wa mbinguni huwa kila mtoto wake anamuongoza kwa mfumo, kwa njia na kwa staili yake na kwa kitu chake maalum ambacho kitakachomtoa. Sasa ukipenda kusikia mob psychology utakwama sana. Hivyo vitu vitakuumiza sana. Ndio maana usije ukafanya vitu vile vya kusikia, wala usiingie kwenye miemko ya namna hiyo. Usijaribu. Kwa sababu kila mtu anapewa ufunuo wake. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Lakini kanuni ya 16, unapotaka kushirika na pesa, usiingie kwenye biashara za cryptocurrency. Maona nyingi sana zimejaa utapeli. Biashara za digital money, pesa ya kidigitali, is cryptocurrency, zimejaa utapeli sana. Hizi biashara zimejaa utapeli, kuna masyndicate, kuna marketplace wanazishika kule, na wao ndio wanachezesha. Kuna wakati wanachezesha lini upate hasara, lini upate faida, kwa maana kama chamu. Sasa zina utapeli sana, usije ukaingia biashara za namna hiyo. Lakini kanuni ya 17, usiingie kwenye biashara za uwekezaji wa ubia. Unaona? Yani usiingie, usio mwepesi kuingia kwenye biashara za ubia, hiyo ni mbaya sana. Fanya kwanza individual capitalism, kusanya mtaji wewe mwenyewe kwanza. Biashara za ubia zina mambo mengi sana. Hebu kusanya wewe mtaji mwenyewe. Yaani unaweza kusoma vitu vingi sana vitakusaidia. Itakusaidia kwa kuanzia, hii kitu ni muhimu sana kuizingatia. Lakini 18, kanuni ya 18 ya msingi ni kwamba jifunze kufanya vitu kwa ufunuo wako mwenyewe. Unaona? Huwa ukifanya vitu kwa ufunuo wako, vitu huwa vinakuwa na matokeo makubwa sana kuliko hata ukifanya vitu kwa kuambiwa. Hebu kama wewe ni mwaminifu kwenye kutoa sehemu ya 10, naamini kabisa kwamba ufunuo, revelation, mbingu itakupa ufunuo nini cha kufanya. Mimi vitu vingi ninavyofanya ni vya ufunuo, sijikwai kuiga popote, na hivyo vitu vingi sana vimeniletea matokeo sana. Kwa hiyo jifunze kupata ufunuo, kaa ndani, peleka petition, zungumza Baba naomba, unatembea popote njiani, Baba naomba ufunuo wa vitu. Zungumza na Baba kwa muda mrefu, utashangaa umepata idea. Ukipata idea, ndio ile principle ile ile, ukipata idea anasema pelekeni petition, ombeni, alafu tafuteni, unaanza kutafuta alafu unabisha. Kwa hiyo lazima kwanza uanze kupata liberation. Kwa hiyo fanya vitu sana kwa ufunuo wako mwenyewe, usifanye vitu kwa kuambiwa na mtu. Lakini sio kwamba vitu vya kuambiwa ni vibaya, lakini inahitaji kuvithibitisha pia. Lakini kanuni ya mwisho ya msingi, unapotaka kushirika na pesa, jifunze kuwa msiri katika michakato yako yote ya kipesa
na vyombo vyako kwa msili sana. Ukisoma Mithali 25:2 inasema ni utukufu wa Elohim kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Unaona utukufu wa Elohim kuficha jambo. Baba wetu wa mbinguni ni msili sana. Mambo mengi yanayofanyika na yatufanyia hata kama huwa anatuficha, unasikia tu automatically ghafla tumelipata, lakini huwa hata mchakato wawe kupata jambo huwa anaficha. Njia zetu nyingi sana wamezificha, lakini ziko yeye anaziratibu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo hakuna principle, hakuna kanuni katika kuweza kupata pesa, lakini angalau hizi dondoo kanuni zitakusaidia kukupa kujua namna gani uweze kuiaddress au kukabiliana na pesa. Lakini hizi sio kanuni za kupa pesa, ila zinakupa mwongozo hii ukikutana na pesa nini cha kufanya. Hizi zirudie wakati wote, uziishi, zitakusaidia sana kwenye maisha. Lakini tukija kwenye vyombo vya kuchota utajiri unaodumu, mara nyingi uchumi wa mimea na mifugo au madini, uchimba madini, mimea, mifugo na utajiri wote wa duniani, mambo ya ufugaji, uvuvi, vitu mbalimbali vyote vya asili huwa vinakuwa na kanuni. Unajua nifanye hapa kila hatua, lakini kwenye pesa ni ngumu. Uwezi kwenye pesa ukasema nifanye hatua hii, hatua hii ndio napata pesa, hapana. Ila kwenye uchumi wa asili, si kuvua samaki, kulima, kufuga, si kupanda, fanya vitu vyote vya asili, uchumi wote wa asili una kanuni kabisa zinaeleweka, kwamba ili upate samaki utafanya, unahitaji kwenda ziwani utengeneze mtumbwi, yani vyenyewe viko clear. Lakini sio vitu, sio cash. Cash yenyewe haina kanuni. Kwa hiyo hata kilimo, kwa hiyo unavyozidi kufanya vitu hivi, kwa sababu vina kanuni za ujumla zinaita universal laws, vya kupata madini, unajua kabisa ni kachimbe wapi, kuna dhahabu wapi, kuna chimba kiasi gani, fanye hivi, ni chekeche hivi. Kwa hiyo unapata procedure kabisa, zipo kanuni, lakini sio kwenye cash. Lakini mara zote katika uchumi wa asili, Baba wa mbinguni atakupa ufunuo, yeye atakuongoza katika kila eneo kwa wepesi zaidi kuliko hata kwenye pesa. Ukisoma Isaya 28:24-26 anasema wakati mkulima alimapo ili apande, je, hulima siku zote? Je, huendelea kubomua ardhi na kusawazisha udongo? Akiisha kusawazisha shamba, je, hapandi mbegu za bizari na kutawanya jira? Je, hapandi ngano katika sehemu yake, shairi katika eneo lake, na nafaka nyingine katika shamba lake? Elohimu wake humuelekeza na kumfundisha njia iliyo sahihi. Unaweza kuona mfalme Elohim huwa anatuelekeza, na formula iko kwamba anapanda. Hizo formula ziko wazi kwenye uchumi unapodili na vitu vya asili. Ukisoma Isaya 45:1-3 nasema hili ndilo asemalo Yawe kwa mpako mafuta wake Koleshi, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume kutisha mataifa mbele yake, na kuwavua wafalme silaha zao, kufungua milango mbele yake ili kwamba malango yasije yakafungwa. Nitakwenda mbele yake, mbele yako, na kusawazisha milima, nitavunja vunja malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nitakupa hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pasili, ili upate kujua kwamba mimi ni Yahweh Elohim Israeli. Unaona Baba anakupa ufunuo kupata mali zilizofichwa. Kunaweza kuna mali, madini, hizi utakuta Baba, tukimtegemea Baba wa mbinguni rahisi sana kupata ufunuo na kupata mali. Na ndio maana wale wote mliopo kwenye migodi, edha ni Melelani, mliopo Geita, mliopo kila kona, acheni kwenda kwa waganga kienyeji, acheni kufanya makafara, mnapoteza muda, mnajitafutia laana. Hii vitu vipo, vimewekwa na Baba yetu, mtafuteni yeye aliyeviumba na kuviweka hapo, atawasaidia, mtavipata. Acheni kuingia kwa watu ambao matapeli, mtaingiwa na mashetani kwa ujinga. Hebu tutafuteni, tuwasaidie nini cha kufanya ili muweze kupata hayo madini kwa wepesi, ili mwachane na huo ujinga ambao unaweza kuwagharimu maisha yenu. Mtafanya watoto wenu wavamiwe na mashetani na kulaaniwa kwenye vizazi vyenu kwa sababu ya ujinga, wakati yuko aliyeumba hayo madini, yuko ambaye aliyaweka kule, anajua yako wapi. Kwa hiyo ni rahisi tu, kwa hiyo ni swala tu la kumuona yeye, na hakika kabisa mambo yenu hayatabaki kama alivyo. Kwa hiyo lazima mfahamu, na nyinyi wakulima wote, mnaolima, mnaofuga, mnaenda kuvua, hebu kanuni ziko wazi. Yeye Baba yetu wa mbinguni ndio aliumba vitu vyote, yeye anajua kila kitu. Hebu tupigieni simu tuwasaidie, na tutawasaidia kitaalamu. Achaneni na hao watu wa dini na madhehebu ambao wengine tu manabii watakwambia si nikufanyie hivi. Hapana, vitu hivi ni kanuni tu, na vinahitaji elimu za kimbingu, za kisayansi kabisa, na utafika pakubwa sana, kwa sababu ufalme umelenga zaidi kuwapa watu wa ufunuo ili wapate maisha,
sio kuwafanya watu wawe watumwa tena. Hilo ni muhimu sana. Kwa hiyo unapokuwa na vyombo vyote vya kuchota pesa either au kuchota utajiri, na lazima kuwa serious na lazima kulenga kupata faida ili usilete mchezo. Vitu vinahitaji kulenga kupata faida na usitaki kuleta mchezo. Kama ni biashara ya keshi, unakwepa kukopesha watu. Ukiwa na biashara ya keshi, unakwepa kukopesha watu, kwa sababu unapokopesha unaweza ukaumia au ukakwama sana. Na ili usipepeshe macho, kwa sababu Waafrika huaga hawana nidhamu ya kulipa. Ukiwa na duka lako ukikopesha utakwama. Mwambie kabisa, wewe ni ndugu yangu lakini siwezi kukopesha, nitakwama, kwa sababu hiyo ni biashara ya keshi na sumu ya keshi ni kukopesha. Itiali ile gepu itakuwa, kwa sababu wanadamu wengi, Waafrika wengi huaga walipagi madeni. Kwa hiyo ni lazima uwe makini sana. Na ndio maana huo ndio sasa utakisikia kutomkopesha mtu, umeona, kutokumkopesha mtu kitu ambacho kinaweza kukupa hasara ukikakuharibu, huo ndio utakatifu. Unaweza kumkopesha mtu kitu ambacho hakiwezi kukuumiza. Ukifanya kitu ambacho kitakuja kukuangusha, huo sio utakatifu, huo ni ushetani. Na ndio maana watu wananukuu vibaya kwamba usimpe kisogo akukopae. Pale anazungumza mtu mwenye uhitaji, mtu ambaye anazungumzwa mtu ambaye mwenye ana vitu vyake binafsi vya kutumia tu ambavyo sio vya kibiashara. Vitu vya kibiashara ni kitu kingine na vitu vya mtu vya kawaida ni vitu vingine. Mimi nikiwa na chakula changu, nikiwa na vitu vyangu nimeweka stock, sio biashara. Nikukopesha hata usiponipa sio issue, lakini sio mtu mwenye biashara. Kwa hiyo kitu lazima tuelewe na tusiatumie maandiko vibaya na tukawaumiza watu. Hilo ni jambo la msingi sana la kuelewa. Sasa twende kwenye kitu kingine cha msingi ambacho kitatusaidia katika kuweza kupata utajiri wa ufalme. Na baada ya kujifunza hii habari ya hekima katika kuwekeza hivi vyombo, lakini pia na miongozo muhimu, lakini naomba tuhame kwenye kitu cha msingi kinachoitwa nguvu katika kufanya vitu vikubwa vinavyokutisha. Sasa lazima ufahamu, ili uweze kupata utajiri wa ufalme au uingie kwenye uchumi wa Commonwealth, hii lazima ujifunze namna ya kufanya vitu ambavyo vinakuogopesha. Sasa moja kati ya kanuni muhimu sana ambayo unapaswa mimi na wewe kuweza kuijua na kuishi ndani ya ufalme wa Yahweh Elohim, ni kwanza, ni kitu cha msingi lazima ujue kwamba ili uweze kupata matokeo makubwa sana ndani ya ufalme, ili uweze kupata utajiri unaodumu, utajiri mkubwa, hautakiwi kufanya vitu ambavyo una uwezo navyo au vitu vile vya kawaida ambavyo wengine wanafanya. Kuna usemi mmoja unasema, ukifanya vitu ambavyo wengine hawafanyi utapata vitu ambavyo wengine hawapati. Sasa ukiujua ufalme na kuishi, ni lazima kwanza ujue kwamba ufalme wa mbinguni ni ufalme usioweza kutetemeshwa. Lazima ujue kwamba ufalme ni ufalme usioweza kutetemeshwa na usioweza kubabaika na chochote. Ni ufalme wa mambo makubwa. Sasa na ndio maana wakati tulikatikiwa na umeme, lakini naomba tuendelee na somo letu pale tulipoishia. Sasa tulianza na nguvu katika kufanya vitu vikubwa vinavyokutisha. Sasa ili uweze katika ndani ya ufalme,
Moja kati ya kanuni muhimu sana huwa hatulisi kufanya vitu vilivyo vya kawaida au vitu ambavyo wengine wanafanya, vitu ambavyo ni common. Hiyo ni muhimu sana kulielewa, kwa sababu ndani ya ufalme huu chochote unachofanya kama kikuogopeshi, ujue kabisa hiki hakitoki mbinguni. Vitu vyote vinavyotoka mbinguni au ufunuo wote wa kufanya mambo unaotokea serikali ya mbinguni, huwa vitu vya aina hiyo ni lazima vikuogopeshe. Vitu huwa lazima vikutishe. Sasa kinachosumbua ni kwamba watu wengi wanafanya vitu vya kawaida, lakini ndani ya ufalme lazima ufanye vitu ambacho unafanya wewe mwenyewe mpaka unakuwa unaogopa. Sasa ideas au mawazo yote yanayotoka mbinguni ya kufanya vitu, mara zote huo mawazo hayo huwa yanakuwa lazima ya kuogopesha. Huwa jambo lolote likitoka mbinguni au ukitaka kupata idea kuanzisha kitu fulani cha kibiashara, kitu ambacho chombo kitakachokuingiza utajiri udumuo, huwa mara nyingi huwa ni kitu kinachokutisha, kwa sababu kinakuwa kikubwa sana mpaka unasikia unasema this is too much. Sasa hicho huwa lazima ufanikiwe, ili ukifanya kitu ambacho unakiweza na wakati mwingine unaona kabisa kiko ndani ya uwezo wako, hicho kitu huwa hakiwezi kukupa maisha. Ndio maana watu biashara nyingi sana zinawasumbua, kwa sababu wanafanya vitu ambavyo wana uwezo navyo. Kwa nini huwa inakuwa vitu tunavyofanya vikubwa vinavyotuzidi vinavyotutisha ndio tunafanikiwa? Kwa sababu mara zote Baba wa mbinguni anajua kabisa kwamba tukifanya kitu cha kawaida huwa hatuitumaini neema yake, hatutumaini uwezesho wake, wala kuona kwamba tunamhitaji. Tutafanya kwa kutumia kanuni, miongozo, taratibu na nguvu zote za kibinadamu za kawaida, na wakati mwingine havitatupa shock ya kuanza kumtumainia na kumtegemea. Lakini mara zote vitu vikubwa vinavyotutisha huwa ni lazima tuikimbilie, na tutaogopa kwamba hivi vitu hatutaweza. Kwa utakuta kila wakati lazima tumlilie yeye. Hivyo vitu ndio huwa vinakuwa na nguvu na vinatufanya tufanikiwe zaidi. Sasa kitu cha kwanza, lazima tufahamu kabisa kwamba mbingu huwa haifanyi vitu vya kawaida duniani. Vitu vyote ambavyo mbingu inafanya duniani ni vitu ambavyo visivyo vya kawaida. Lakini cha pili, mbingu huwa haitumii watu wenye nguvu au watu wenye uwezo. Mara zote mbingu inatumia watu waliodhalaulika na wanaoonekana ni dhaifu. Lengo hasa ni kutengeneza namna ya wanadamu wanaweza kuitumainia uwezo wa kutoka mbinguni. Mwanadamu aliye dhaifu anaonekana kuwa duni, mara nyingi akifanya vitu vikubwa, mara zote sana watu watajua kabisa hii ni uwezo wa kimbingu, wala sio kwa uwezo wake, kwa sababu huyu mtu anaonekana kuwa dhaifu. Na mbingu inatumia kanuni hiyo kwa ajili ya kuweza kupata utukufu. Na ndio maana wakati zote tunapofanya vitu vikubwa vinavyotutisha, huwa vitu hivyo huwa ndio vinafanikiwa sana. Mimi mara zote mambo yote ambayo niliofanya, huwa nafanyaga vitu ambavyo vinaniogopesha, na vyote ambavyo mimi vimeniogopesha kwenye maisha vimefanikiwa kwa viwango vya juu sana. Na ninapofanikiwa, wakati mwingine nasema pale asingekuwa pale, asingeingilia mkono mfalme baba yangu, ili kazi isingekamilika, kwa sababu ni vitu vikubwa vizito, na ukifanya vina kweli neema ile unaitumainia mpaka unasema baba kweli nitaweza hiki, baba kweli nitaweza, baba kweli nitaweza. Mpaka sasa unaposema kweli nitaweza, baba anajua kabisa wewe unahitaji msaada wangu. Na mara zote huwa tunafanikiwa, kwa sababu kanuni ni kwamba baba huwa anahitaji sana watu wanyonge, watu dhaifu, watu wanaonekana wapumbavu wa dunia hii, ili waweze kuaibisha wale wenye nguvu. Na ndio maana anatumia sana anawatumia sana watu wanaopenda kufanya vitu vinavyowaogopesha vikubwa kuwazidi. Lengo hasa watu wao wataweza kuitumainia neema ya serikali ya mbinguni na kukamilisha hili jambo. Na ndio maana katika sayansi ya kimbingu, sayansi ya kimbingu mara zote huwa inatumia vitu vinyonge. Lengo hasa ni kutengeneza gap kati ya mtu asiyeweza na kitu kikubwa kisichowezekana. Kwamba huwa baba anatumia vitu vinyonge dhaifu ili kutengeneza gap kati ya vitu vinyonge visivyoweza, ili na kufanye vitu ambavyo vya juu sana, ili katikati hapa gap hili watu waone kabisa hii ni uwezesho kutoka serikali ya mbinguni. Sasa tumebakiza dakika 6, na hebu kwa kumalizia tupaangalia Wakorintho wa kwanza 1:26-31, nasema ndugu zangu, kumbukeni wakati mnaitwa mlikuaje.
kwa kipimo cha kibinadamu si wengi wenu mliokuwa na hekima, si wengi wenu mliokuwa na nguvu, si wengi waliozaliwa katika familia zenye vyeo, lakini Elohim alichagua vitu vipumbavyo vya ulimwengu ili aviaibishe venye hekima. Elohim alichagua vitu dhaifu vya ulimwengu ili aviaibishe venye nguvu. Alivichagua vitu vya chini na vinavyodhalauliwa vya dunia hii, vitu ambavyo havipo, ili avibatilishe vile vilivyoko, ili mtu yote asijisifu mbele za Elohim. Elohim ndiye chanzo cha maisha yetu katika Kristo Yesu, aliyefanyika kwetu hekima itokayo kwa Elohim, na haki na utakaso na ukombozi, ili kama ilivyoandikwa, yeye ajisifu katika Bwana. Unaweza kuona Baba anataka tujisifu wakati wote katika yeye. Ndio maana wakati wote ukifanya jambo ambalo unaliweza, huaga halifanikiwi na halikupi utajiri, halikupi maisha, ila vitu tunavyofanikiwa ni vile ambavyo vinatuzidi venye uwezo. Yaani mpaka ukilala hivi unasikia homa inapanda, jambo kuna biashara unaifanya mpaka unaogopa, eh, itawezekana vipi? Basi sasa pale inawezekana vipi unapozidi kuliita jina la Yahweh Elohim baba yetu, ukamwita mfalme Yesu, utaona pasi ile neema inakuja na utafanikisha. Na lengo hasa pale usiweze kujisifu, utasema hakika singekuwa Yahweh Elohim hapa, mambo yasingeweza. Kwa sababu mara zote uweza wa Yahweh Elohim unatimilika katika udhaifu. Sasa mara zote unapofanya kitu unachokiweza, uweza wa Yahweh Elohim huwa hautimiliki, haukamiliki. Ila ukifanya vitu ambavyo vigumu vinakutisha, yani ukilala mpaka unakiwaza, mpaka unasema hii homa inakupanda kwa sababu jambo ni biashara kubwa mpaka inakutisha, mradi unaanzisha mzito unakuzidi hata akili yako, mara nyingi uweza unatimilika wa kimbingu, kwa sababu uweza wake unatimilika katika udhaifu. Yani unapojisikia uko dhaifu, ndio ile nguvu ya kimbingu inapanda. Ni kanuni, na ndio maana mara zote tunapofanya vitu vinavyotuogopesha kututisha, ndio huwa vinafanikiwa, na hiyo ndio kanuni ya kimbingu. Ndio maana lazima uachane na kufanya vitu vya kawaida hivi ambavyo wengine wanafanya. Achana na hivyo vitu, fanya vitu ambavyo vitakutisha vikubwa mpaka vitakuzidi, mpaka vitakuogopesha. Sasa Wakorintho wa 2:12-10 inasema, ili kunidhibiti nisijivune kwa sababu ya ufunuo huu mkuu, nilipewa mwiba katika mwili wangu, mjumbe wa shetani, ili anitese. Kwa habari ya jambo hili nilimsi Bwana mara tatu aniondolee mwiba huu, lakini aliniambia, neema yangu inakutosha kwa kuwa uweza wangu ukamilika katika udhaifu. Kwa hiyo ninajisifu kwa furaha zaidi kuhusu udhaifu wangu, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Hii ndio sababu kwa ajili ya Kristo nafurahia udhaifu, katika kutukanwa, katika kutabu, katika mateso. Unaweza kuona Paulo anazungumzia kitu fulani cha msingi sana, kwamba amegundua baba alimfundisha kwamba kumbe uweza wa kimbingu, uweza wa yale unatimilika mtu anapokuwa dhaifu, anapokuwa duni, anapojiona dhaifu pale nguvu ndio inakuja, ina feel sasa ile vacuum. Lakini mtu anapojiona kabisa amejaza kila eneo, uweza uweze kuja pale. Mara nyingi mtu anafanya kazi mwenyewe na atakwama. Na ndio maana mimi nimejifunza, na mimi naomba pia nao ujifunze kufanya vitu ambavyo vinakuogopesha vikubwa, ukikaa mpaka akili inasema hiki kweli, ikweli. Na baba anapenda kitu kama hiki, utakuta manake unavyosema hiki kweli nitakiweza, manake unazidi kutengeneza vacuum ili aje kujaza ili jambo lile likamilike. Hilo ni muhimu sana kuelewa, hilo ni muhimu sana. Sasa kwa kumalizia tu, tumebakiza dakika mbili. Kwa asili la hiyo yote ya ufalme, mwanzo huwa anaonekana kuwa ni dhaifu, hilo lazima tuelewe. Kwa hiyo kwa kawaida la hiyo wote wa dhaifu wa ufalme, mwanzo huwa anaonekana kuwa ni dhaifu, na mara nyingi sana wanaonekana kuwa duni, na huyu anaonekana kama hawezi kufanya kitu fulani. Kwa hiyo mara nyingi sana huaga vitu hivi vinatufanya tuwe duni sana, na tunapokuwa duni pale sasa ni wakati mzuri sasa wa kuanza kufanya vitu vikubwa, ili neema yake iweze kututosha, huku tukijua kabisa tunahitaji maandalizi, tunahitaji kufanya connection sahihi na baba yetu, tukitembea ndani ya ufalme kwa sheria zote za ufalme, tukiwa kabisa sambamba na serikali, tutaona kabisa vitu vikubwa sana vikitokea kwenye maisha yetu, na tutaona kabisa tukifanya project kubwa za kutuingizia utajiri wa uchumi, tukutajia utajiri nani, tukutuingizia vyombo vya kuingiza pesa pamoja na utajiri udumu. Lakini hizi ni kanuni muhimu zinazoweza kukusaidia wakati wote. Jifunze kufanya vitu ambavyo wengine hawafanyi ili upate vitu ambavyo wengine hawapati. Na mara nyingi fanya vitu vinavyokuogopesha ukiwa smart, na ukilenga kabisa kuanza na kumaliza, utaona kabisa kwamba vitu vinakaa sawa, na utaona kabisa ukiingia kwenye uchumi kwa kishindo wa ufalme, na ukiwa tajiri kwa viwango vya juu sana. Basi muda wetu umeisha.
na ulikuwa nami Dr. Godwin Gunewe, sehemu hii ya 44, angalau kukuweza kukuchambulia, kukufafanulia juu ya utajiri wa ufalme na kukupa siri ndani ya ufalme, namna ya kupata utajiri, kwa sababu utajiri huku ni kitu cha kawaida na mwepesi, swala tu ni kujua kanuni. Na kumbuka kabisa hizi kanuni, pamoja na kuzijua na kuziishi, lakini kinachofanya uwe tajiri ni nguvu ya Yahweh Elohim. Maana ni atupaye nguvu. Nguvu yenyewe utakuta ile ndani ya ufalme, unapojua kanuni, sheria, ile serikali yenyewe inakupushi kukupeleka kwenye wewe una sehemu ya kuchukua ndogo, lakini sehemu kubwa ya kukupushi kukuingiza kwenye uchumi ni serikali yenyewe, ni mfumo wa serikali ndio unaokupeleka. Ndio maana hivi vitu sio kwamba unaviapply tu alafu wenyewe vinatokea, lakini lazima uwe sambamba na serikali yenyewe, yani ndani ya ufalme uwe vizuri, ukiwa mwaminifu kutoa sehemu ya 10 kodi, matoleo mengine, lakini uwe mwaminifu katika sheria zote, utaona ile serikali, ule mfumo wenyewe unakufeva kukupeleka kwenye utajiri. Unaona kina Ibrahim, kina Isaka, kina Yakobo, wote hawa, yani ni mfumo uliowatengenezea maisha. Kwa hiyo wanachukua sehemu, unachukua hatua kwa sehemu, kwa haya maarifa yanakujia, lakini haya yenyewe yatoshi, ila lazima ukae kwenye mfumo sahihi wa ufalme ndio vitu viweze kwenda. Naomba tafadhali usikose sehemu ya 45, tutaendelea tena na utajiri wa ufalme, na katika sehemu ya 5 tutajifunza vitu vya msingi. Tutaanza na sheria ya ufalme ya mfumo wa kuanzisha vyombo, yani unaweza, yani vyombo lazima, kila kitu lazima ukitengeneza kwa mfumo, lakini pia utajifunza pia na mbinu ya kuweza kuanzisha vyombo. Vyombo unaanzishaje? Kwa sababu watu wengi kinasumbua na mitaji, lakini wanaanzishaje? Sasa namna ya kuanzisha ili usikose, ili usipate sala, ndio sehemu inayokuja ya 45 nitakufafanulia na utafurahi sana. Naomba tafadhali usikose sehemu ya 45. Na kwa wale ambao wanahitaji katiba ufalme na vitabu vingine vyote vya ufalme, basi usikose kunipigia kupitia namba hiyo. Lakini kama una swali, tafadhali sana, naomba pia unaweza kunipigia kupitia namba inayotoka kwenye screen yako. Lakini wale wanahitaji katiba ufalme ambayo ipo kwenye app, ambayo ni soft copy, ipo kwenye app, basi unaweza ukaenda Play Store kaandika Kingdom Swahili Bible, itakuja ni anjano pale imeandikwa Kingdom Bible, hebu download, alafu itakupa tafsiri nzuri itakayokusaidia kwa ajili ya kuweza kufika pakubwa. Tunaendelea kuenda kuiupdate kwa sababu ya makosa madogo madogo yalifanyika wakati inakuwa uploaded au inatengenezwa ile app, samani wakati app inatengenezwa kuna maneno, kuna makosa madogo madogo ambayo tunaendelea kuyanani, na wiki sasa tunaiupdate ili koi, kama wewe ulikuwa nayo zamani, baada ya kuupdate baada ya kuiupdate, basi utachukua ile mpya ambayo yenye usahihi zaidi. Basi naomba usikose kuipata katiba hii, itakusaidia kwa ajili ya kukupa tafsiri nzuri. Naomba serikali ya mbinguni ikubariki sana, na naomba kama una maswali au una hoja yoyote, basi unaweza ukanipigia pia. Lakini kuna mtu mmoja ameniuliza, dokta, mbona uweki namba kwa ajili ya kuweza kutoa sadaka? Hapana, namba hatuweki, ila kama utakuwa na nia ya kufanya hivyo, basi unaweza ukajaribu kunipigia au katuma chochote kile ulichonacho kwa ajili ya kuwekezesha vipindi au kufanya chochote kwenye namba ambayo itatoka kwenye screen yako, na moja kwa moja itakufika huku na serikali ya mbinguni itakupa maisha. Naitwa Dr. Gunewe. Naomba tafadhali usikose sehemu ya 45, na namba zinazotoka sehemu kwenye screen hapo unaweza ukawekeza kuwezesha kipindi hiki. Kwa wale ambao wamenitumia message wanauliza kwamba sasa tunawezaje kuwekeza kipindi, tuma kwenye kipindi hiko, maana ni nzuri pia kwa ajili ya kuweza kusababisha vitu kutokea na baraka ziko tele kwa ajili yako. Basi naitwa Dr. Godwin Gunewe, balozi wa serikali ya mbinguni. Naomba usikose sehemu ya 45. Asante, serikali ya mbinguni ikupe maisha.